Heri waamini familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi ya Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Sinodi ya Jimbo Katoliki Moshi. Moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Karibuni kwa tafakari Jumatatu ya kwanza ya mwezi Julai, ambapo mapadre wanapata nafasi ya kukusanyika pamoja na waamini mojawapo ya parokia zetu kwa ajili ya siku nzima ya kusali wakijiombea na waamini wakiwaombea pia, na wao pia wakiwaombea waamini. Na ndicho tunachokifanya sasa. Tunaanza takia asubuhi na sasa tuko kwenye ibada takatifu ya misa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza, kitabu cha nabii Hosea sura ya 2 aya ya 14 hadi 16 na 19 hadi 20. Ujumbe tunaopata ni upendo wa Mungu usio na mipaka. Upendo wa Mungu usio na mipaka. Na somo la Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 18 hadi 26. Ujumbe tunaopata ni nguvu ya imani. Katika somo la kwanza, upendo wa Mungu kwa Israeli, taifa la Israeli, unafananishwa na upendo kati ya mme na mke. Tena mme mwaminifu na mke asiye mwaminifu, na huyo mwanamke ambaye si mwaminifu anarandaranda na kupotelea mbali. Lakini mme huyo mwaminifu ambaye ni Mungu anachukua hatua ya kwenda kumtafuta na kumrudisha tena katika upendo wake. Tunachojifunza katika somo hili, picha hii ya mme na mke inaonyesha upendo wa juu kabisa au mahusiano ya ndani kabisa baina ya Mungu na mwanadamu. Mwanadamu ambaye anapotea kwenye dhambi, na Mwenyezi Mungu anachukua hatua ya kumtafuta. Tena Bwana anasema hivi, angalia mimi nitamshawishi. Maana yake Mungu anaenda kumtafuta aliyepotea na kumshawishi. Huyu mwanamume ambaye ni mwaminifu ndiye anayechukua hatua ya kwenda kumtafuta mke wake ambaye si mwaminifu. Tunajifunza tunapotoka katika maisha yetu, si lazima yule aliyepotoka aje kutafuta njia ya kurudi, bali yule aliye sahihi anaweza akawa wa kwanza kwenda kumtafuta aliyepotoka au aliyepotea. Hii katika maisha ya ndoa, si lazima waadhibu kila kosa, si kuhukumu, ni kuchukua hatua ya kwenda kumtafuta aliyepotoka na kumrudisha ili maisha yaendelee. 3, kuwa tayari kusikilizana. Huyu Mungu au Mungu anasema nitamshawishi, nitamleta nyikani. Maana yake mahali pa faragha, anazungumza naye. Maana yake kutumia fursa ya kutafuta mahali pa faragha na kusemezana na kutatua changamoto zilizopo na kutoa msamaha na kuruhusu maisha yasonge mbele. Somo la Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 18 hadi 26. Tunajifunza nguvu ya imani. Nguvu ya imani. Watu wawili hawa
huyu mama aliyekuwa anafuja kwa miaka 12, na huyu baba ambaye kijana wake binti yake amefariki, wana imani kubwa kwa Yesu Kristo, na hiyo nguvu walionayo kwa Kristo inajibu. Huyu mume anamwendea Kristo na anamuomba aje mara moja, tena anapigia magoti, anamuomba aje ili muishe binti yake ambaye amekufa. Na huyu mama kwa kimya kabisa anasema, nikigusa tu walau upindo wa vazi lake nitapona, na anapona. Sasa imani ni nini? Waraka wa Waebrania unatufundisha kwamba imani ni hakika ya mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Naona yale tunayotarajia ambayo tunayaona tunakuwa na hakika nayo. Ndicho alichokuwa nacho huyu mama, ndicho alichokuwa nacho huyu. Lakini katika tafakari naiona imani kama dawa, imani kama wali. Huyu mama baada ya kuhangaika kwa miaka yote, hakika nadhani miaka 12 lazima mtu ashangaika ya kutosha, lakini anapoenda kwa Yesu kwa imani yake inageuka na kuwa dawa, na anapona mara. Kumbe imani dawa, imani ni wali. Huyu alishakufa, huyu binti alishalala. Huyu baba anaona kwamba Yesu ndiye anayeweza kupindua hiki ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu, na anaenda kwa Yesu na imani yake inajibu, anauishwa binti anajibu. Imani ni uhai, imani ni kinga. Sisi tunaamini tunapata nguvu na ujasiri kwa kuweza kusonga mbele hata tukikumbana na changamoto mbalimbali. Kumbe imani yetu inatusaidia. Kuna daktari mmoja alitaka kupima nguvu ya imani. Kama imani kweli ina mchango katika matibabu ya mgonjwa, akachukua wanaume 6 wenye umri kati ya miaka 40 mpaka 45 waliokuwa wagonjwa, wanaugua malaria, na akawatenga watatu. Akaamua kuwapa dawa kwa kuwachoma sindano. Akachukua mabomba mawili, ile moja akajaza maji na ile moja akajaza dawa ya malaria. Alafu wale watatu akawachoma ile dawa ya malaria, na wale watatu akawachoma yale maji ambayo alikuwa na dawa. Lakini wale watu wakamilifu wote 6 wamechomwa sindano yenye dawa. Baada ya siku 5 wote walikuwa wamepona, waliochomwa sindano yenye dawa na waliokuwa wamechomwa maji wote wamepona. Kwa nini? Kwa sababu wote walikuwa na imani kwamba hii dawa inaponya. Ndivyo alichofanya mwanamama, kwamba nikienda tu kwa Yesu nitapona. Ndicho alichofanya baba, nikienda tu kwa Yesu atamponya, atamuisha mwanangu. Kumbe imani ni nguvu. Tumwendee Yesu kwa ujasiri, tukimweleza shida na mahangaiko yetu. Tunapokumbana na changamoto mbalimbali, ziwe za magonjwa, ziwe za mafarakano, ziwe za hali ngumu ya maisha ya uchumi na mengine ya namna hii, tuwe na ujasiri wa kumwendea Kristo. Na tunakutana na Kristo wapi? Tunakutana na Kristo katika sala. Tena tunakutana na Kristo katika kuabudu Ekaristi Takatifu. Tunapokuwa katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, tunapata fursa moja, kupiga magoti na kuomba kwa wazi kama ujumbe.
Baba, nina shida hii, naomba uitatue ishi. Pili, kwa kimya kimya, kama huyu mama ambaye alisema moyoni mwake kimya kimya, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona, na atapona pale pale. Kwa hiyo tunamwendea Yesu kwa ujasiri, kwa maneno na uwazi, au kwa kimya kimya, naye anajibu maombi yetu. Tunakutana na Kristo katika sala. Tutafute Kristo katika sala. Sala binafsi na sala za jumuiya. Tumshirikishe mahangaiko na shida zetu, naye atagusa shida zetu, atatuponya. Tutakuwa tena na uhai, tutakuwa tena na nguvu ya kuweza kusonga mbele. Tufanye basi. Katika maisha yetu ya kawaida ni mambo mengi yasiyofurahisha, yasiyoleta sia, yasiyoleta amani. Tusitafute njia za mkato za kusuluhisha changamoto tunazokutana nazo. Haidhuru zitatungwa kwa kitambo kirefu namna gani, bali tumwendee Mungu, tumweleze shida zetu. Nyakati zetu kuna utitiri wa madhehebu na manabii na watumishi na watu wa namna mbalimbali ambao wanakuja na kusema kwamba wana nguvu ya kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Tujitahidi basi katika maisha yetu, tusimame kwenye imani yetu Katoliki, tusiyumbishwe na kupeperushwa na watu wa namna hiyo. Tuwe na msimamo, tuione nguvu ya imani kwa mfano mama, tuione nguvu ya imani kwa mfano mjumbe. Na ikishindikana kabisa, tumuombe Mungu atuongezee imani kama wafuasi. Kwa hivyo kumwendea Yesu akamwambia, tuongezee imani Bwana. Hebu tuombe kidogo, tuongezee imani Bwana. Unaotazama uone mbele, uone nyuma, muombe Yesu akuongezee imani. Mwambie, muongezee imani Bwana. Simama Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye